Eh bana, sawa, karibu sana Ras Magere. Yeah, mna albamu yenu mpya, si ndio? Yeah, albamu inaitwa Ukombozi Mashinani. Ndio manake. Mtu akisikia mashinani anajua ni kwenye tawi kabisa kule chini, eh? Kule kwenye mizizi, kwenye shina. Aeka kwenye shina ya, kwenye shina, chini kabisa kule. Shina. Sasa Ukombozi Mashinani ni album mpya ambayo tumefanya mwaka huu na tumekuwa kwenye ratiba ya kufanya uzinduzi mikoa tofauti tofauti. Album yenyewe ina nyimbo 10 na album yenyewe ina maudhui ya kuleta ukombozi kwa mwana Afrika. Ukombozi wa kielimu, kiuchumi, ukombozi wa kujijua kama Mwafrika, maana Mwafrika bado kuna mambo mengi yanatusumbua sisi wa Afrika. Yes, I. Na tunapaswa kuelimishwa ili kuweza kujua historia ya kweli ya Mwafrika ili tujue tunapotokea na tujue tunapoelekea. Albamu ina nyimbo 10, si ndio? Yeah, wimbo wa kwanza unaitwa Kizazi cha Leo. Yeah. Inajua imeolenga sana vijana wengi kwa sababu Kizazi cha Leo kuna watu wanakilalamikia sana. Yeah. Kutokana na utandawazi. Kwani kwenye huu wimbo kitu gani ambacho kimelengwa hasa kwenye Kizazi cha Leo? Ndio. Yeah. Ndio wimbo namba 1. Yeah. Kizazi cha Leo tunazungumzia hichi kizazi cha sasa hivi na ni nyimbo ambayo ni kuwa tuna matumaini kwa hichi kizazi cha sasa hivi. Ingawa tukiangalia kwenye mitandao na dunia inavyoelekea, kizazi cha leo vijana wa siku hizi wamepotea na NASA na mambo mengi ya kidunia. Ila sisi kama Rasta, sisi ambao tumepata kuwa Rasta, yes, ambao tunafuata misingi ya Rastafari Mfalme Haile Selassie, tuna matumaini kwa hichi kizazi cha leo. Watoto wadogo wa sasa hivi kuwa kama sisi hapa, ambapo mimi kwa mfano, mimi familia yangu hamna mtu ambaye alikuwa Rasta. Nimetoka kwenye familia ambayo ni ya kawaida kabisa, tunaenda kwenye kanisa za kawaida kabisa, na ingawa hivyo niliweza kuwa Rasta. Kwa hiyo unaona nilipata ugumu kuwa Rasta, ila niliasi ile system ya Babeli na nikawa Rasta. Kwa hiyo the Babylon system. Yes, kwa hiyo hichi kizazi cha leo tuna matumaini nayo kuwa wao, sababu wanapata misingi mizuri kutoka kwetu sisi, wao watapata njia rahisi zaidi ya kujielewa na kujijua kama Waafrika. Yaman. Safi sana. Kwa hiyo hapa vijana wengi wanabidi waisikilize kwa umakini sana. Yaman. Nimelenga sana vijana na watoto wadogo. Namba 2 au wimbo namba 2, wimbo unaitwa Mfalme wa Amani. Huu wimbo mtu akiusikiliza leo siku ya Sabato, the Sabbatian day, anakuwa na anaondoka na blessings za kutosha. Kwani kwenye wimbo huu hapa kitu gani ambacho mmekizungumzia? Sio ndio hicho hicho ambacho nilikuwa nakidhani mimi? Yeah, ni kweli, sababu Mfalme wa Amani kwa siku ya Sabato kweli kama leo inafaa kweli kuizungumzia na nyimbo kama hii kusikilizwa. Maana Mfalme wa Amani ni Rastafari Haile Selassie ambaye kaileta amani hapa duniani, amani tuliyopo nayo hadi leo hii. Unajua kuna mengi ambayo Rastafari Mfalme Selassie ameitendea ulimwengu, lakini wanadamu bado hawajapata kufahamu. Maana elimu kuhusu Haile Selassie na njia ya Rastafari imefichwa kidogo. Yes, I. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tumejaribu kuielezea jamii kwenye hii nyimbo Mfalme Selassie kama mfalme wa amani. Kati ambapo nimeishika album kwa mara ya kwanza, wimbo wa kwanza ambao nimeusikiliza ni wimbo namba 3. Sindi, eh? Awi, Tiba, hiyo inaitwa Tiba kwa mataifa. Sama nimependa idea sana ilivyo. Unajua ni ukombozi ya mupia vitu ambavyo vinaendelea duniani siku hizi. Nyimbo namba 3 hiyo, Tiba kwa mataifa, au wengine wanasema bangi kama dawa. Tunaizungumzia imea kama tiba, kama jinsi tuliona hata bungeni. Kuna wakati tumekuwa na discussion kuhusu ile sawa la biashara kabisa, si ndio? Kuhusu mea na jinsi inatibu na jinsi hii mea, 80% ya madawa ambayo yanatumika hospitalini yametokea kwenye hii mea.
gani. Kwa hiyo ni jinsi gani huu mmea ni tiba, na tumejaribu kuielezea kwa Kiswahili ili hata watu wapate kufahamu ni faida gani hii mmea inayo kwenye tiba na kwenye afya ya mwanadamu. Ah yeah. Ni vizuri sana wakati dunia inapopata kitu kipya, na sisi wa Tanzania kwa wa kwanza kuwahi kama wenzetu wanavyowahi. Lakini namna hii hii tunachelewa, baadaye dunia inabadilika, sisi tunaendelea kulima matikiti maji. Tunaomba sana Mheshimiwa Speaker, na uzuri Mheshimiwa Speaker, kama waziri wa kilimo na mwanasheria mkuu wa serikali yuko hapa kama watafikisha hili, na wabunge na pia watakuwa watu wa kwanza kabisa kujisajili, na hali yetu kama unavyojua. Nashukuru sana Mheshimiwa Speaker, asante sana. Asante sana. Asante sana. Huyu anaitwa Profesa Jumanne Kishimba. Sasa niwape siri waheshimiwa wabunge mnaojiandikisha kuzungumza, mnatakiwa mwe mnaongea kama Kishimba. Hii hoja ni nzito sana hii. Magazeti sasa kaandika ndugu ameunga mkono, lakini kwa kweli ni hoja nzito. Naamini mheshimiwa waziri wa nchi, mheshimiwa Jenista Mhagama, hii ameipigia mstari. Maskani ya Mungu, maskani ya Jah. Ni kanisani hapo? Yeah. Maskani ya Jah, ambayo ndio maskani ya Mungu. Unajua watu pia tumejaribu kuwafafanulia wajue maskani ya Mungu ipo wapi. Maana ufalme wa Mungu, kama vile watu wanavyotafuta ufalme wa Mungu, wengine wanadhani uko kule mbinguni, kule kwenye sayari. Yes, I. Wengine wanadhani eti ipo chini labda. Lakini ufalme wa Mungu upo ndani yetu sisi wanadamu. Ufalme wa Mungu upo ndani yako. Na ndio maskani ya Mungu, maskani ya Jah. Anaishi ndani yako, ndani ya roho yako. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunaelezea kwenye hii nyimbo. Kawaida ya Rasta wanafanya kazi za mikono yao, si ndio? Ndio kuta kazi za culture, yeah. Kazi za labda kulima, yeah. Au kufanya vitu vingine ambavyo ni kazi za mikono. Hiyo yeah. Nature iko kwa Marasta. Na hii hapa imeandikwa anatumia hii single namba 4, natumia kipaji changu. Yeah, naitumia kipaji changu kukomboa Afrika. Hii nyimbo kwa kweli ni nyimbo ambayo tumelenga kuelezea jamii jinsi gani kila mtu anaweza kaitumia kipaji chake na kaikomboa jamii yake, akajikomboa yeye mwenyewe na kuikomboa Afrika. Unaweza kawa ni mtangazaji kama kaka hapa na ukaitumia utangazaji wako kukomboa Afrika. Unaweza kawa unashona vinyago, unachonga, ama ni mchoraji na ukatumia ile sanaa yako na ukaikomboa Afrika. Ukaitetea Afrika, maana Afrika bado inahitaji ukombozi. Yes, I. Yaman, kwa hiyo nyimbo hapa tumelenga kwa vijana kuweza kuwapa motisha. Watumie vipaji vyao kukomboa Afrika. Wale ambao wana vipaji vya kucheza mpira, wacheze mpira kama Samata. Wana ambao wanapenda kupiga magitaa, waanze kupiga mavyombo na kuzidia sana zao. Oh, yeah. Yaman. E bana, sawa zi. Mashinani, sindio? Unasikiliza hapa kwenye Reggae Heater. Mimi naitwa DJ Dix, hapa kutoka kwa The Warriors from the East. Natumia kipaji changu, sindio? Na unahitajika kutumia kipaji chako ili kuikomboa Afrika. Yes, I. Tuongelee hizi tano nyingine ambazo zinapatikana kwenye album. Kuna moja inaitwa Lalibela. Lalibela tumezungumzia kanisa za Lalibela. Lalibela ni mkoa mmoja uko kule Ethiopia, ambapo kuna makanisa yamechongwa mlimani pasipo kutumia mikono ya mwanadamu. Ni makanisa ya zamani kabisa hapa duniani, makanisa ya kwanza. Kwa hiyo tumetaka tueleweshe watu kuhusu hizi kanisa na kuhusu mkoa. Chondoto
mtakatifu, hautaangamizwa wala enzi. Namba saba, wimbo namba saba, sauti toka ghetto. Sauti toka ghetto. Mtu akisikia ghetto anajua ni sehemu ambapo vijana wanakaa, yeah. Sehemu ambapo vijana wana baada ya kutoka kutafuta riziki zao wanakuja kupumzika pale. Hii nyimbo hapa tunawakilisha sauti za mitaani, ndani ya kila mtaa, kila kitongoji kuna sauti za vijana ambazo hazisikilizwi, unajua. Na hizi ndio sauti ambazo tumejaribu kuziwakilisha kwenye hii nyimbo. Sauti toka ghetto. Wajukuu wa Rastafari, sauti toka ghetto. Na kwenye wimbo ulio bora bana kwa Wakristo, na kuna kitabu kile kinaitwa wimbo ulio bora. Mm. Na kweli hii nyimbo hapa imetoka kwenye hiyo kitabu hapo. Mm-hmm. Kwenye kitabu ambacho Sulemana aliandikia Malkia wa Sheba. Malkia wa Sheba ni malkia wa Ethiopia alikuwa anaitwa Makeda. Mm-hmm. Ambaye alimtembelea Mfalme Sulemana, na Mfalme Sulemana alimwandikia hizo nyimbo pale. Mm-hmm. Kwa nyimbo ambayo tumetungia msichana wa Afrika ili aweze kujijua kama Mwafrika, maana wasichana wa Kiafrika pia hajielewi sasa hivi. Mm-hmm. Utaona wanabadilisha ngozi zao, wanaweka nywele za bandia. Yaani wameletea kila kitu ambacho ni fake. Mm-hmm. Lakini sababu msichana wa Afrika bado hajijui na hajithamini. Mm-hmm. Kwa nyimbo hapa tumeilenga kabisa kwa msichana wa Kiafrika. Wimbo ulio bora. Yes, anaongoza. Yama, na reggae ndio mziki unaongoza duniani kwenye matamasha makubwa na kwenye kurusha watu. Kwa hii nyimbo hapa tumeiwakilisha kwa mziki wa reggae, kujaribu kuonyesha watu kuwa mziki wa reggae bado ni number one. Yes, sir.